Jay, ano ka? Amka wenda shule. Jay. Amka sasa wenda shule. Kuja uketi hapa. Keti hapa ndio wewe. Kula wenda shule. Kula. Sasa dadi. Utaki kula? Utaki? Utaenda shule? Utaki kwenda shule? Ah, hizo sasa nitabia gani? Kunywa chai basi. Ah, sasa utakunywa chai lakini ndazo utaki. Haya. Utaenda shule? Utaki kwenda shule? Mtu aende shule ya kuli ndazi. Utaenda shule? Wendi? Utaenda shule? Haya, mimi nakwambia usome. Usome kwa daktari. Uko daktari, si ndio? Utaenda shule sasa? Utaenda shule? Haya. Uma. Haya? Nakachai. Wanda shule? Haya. Atoka, toka tuende shule. Yuta kuja kula jioni? Yuta kuja kula? Jioni. Shule? Ya? Utakuja kula mandazi jioni, sawa? Hata usipoipata, nitakuwekea, sawa? Tuende shule. Wende kwa school bus, hata usinawe uso, sawa? Si ameenda. Sasa nadhani iko anafukuza mamake. Hii kitu apati jioni. Atakaa kama mamake.